iliyopendekezwa na Mheshimiwa Rais wetu. Haya ndiyo mambo nitakwenda kumsaidia ili nchi yetu isonge mbele, wananchi hawa kiu yao ya maendeleo iweze kutimia. Mheshimiwa Spika, ni chombo muhimu sana. Katika hii miaka mitano na kidogo nimejifunza sana, na Mheshimiwa Spika, nataka nikushukuru wewe mwenyewe binafsi. Mtangulizi wako yule kabla ya huyu alikuwa spika wa viwango. Sasa sijui wewe ni kuiteje. Nadhani wewe ni spika wa kidijitali. Na mazuri kwetu sote na kwa nchi yetu. Na sisi tunakutakia kila la heri pia. Tutakupa kila aina ya ushirikiano Mungu akipenda. Matokeo ya kura nda kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu wabunge walikuwa wakiingia. Mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa idadi ya kula halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote. Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, makamu wa rais kabla kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa atakayojulishwa, Mheshimiwa makamu wa rais mteule ataapishwa kwa ajili tu ya kupeana elimu ya kilichoko humu ndani. Lakini kabla hajaondoka hapa, nitoe taarifa ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa maelekezo kuhusu muda wa wabunge kushika madaraka yao. Ibara 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Muda si mrefu bunge hili limethibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, mbunge wa Buhigwe, kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uthibitisho huu unamuondolea sifa Mheshimiwa Mpango kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 37, kifungu kidogo cha 3, cha sheria ya taifa ya uchaguzi, sura ya 343, ninawajibika kuitaarifu tume ya taifa ya uchaguzi kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe sasa kiko wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, asante sana. Asante sana. Ubarikiwe sana. Na sasa tunakuruhusu ndugu yetu uweze kutoka. Na wakati akitoka, basi tumpigie makofi ya kumtakia kila la heri Mheshimiwa makamu wa rais. Asante sana. Asante sana. Asante.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, makamu wa Raisi mteule Dr. Philip Mpango aliyekuwa waziri wa fedha ambaye bunge limemthibitisha kwa 100%. Wabunge waliopiga kura walikuwa ni wabunge 363 na wote hakuna kura ambayo iliharibika, wote wamemthibitisha ndivyo hivyo anavyoondoka ndani ya ukumbi wa bunge. Na bila shaka baada ya kuapishwa anakwenda kuanza majukumu mapya. Sasa tupate kuyasikiliza yale ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi wa bunge. Asanteni sana. Asanteni sana. Nina matangazo mawili na mazuri kwetu sote na kwa nchi yetu. Na sisi tunakutakia kila laheri pia. Tutakupa kila aina ya ushirikiano Mungu akipenda. Matokeo ya kura nda kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu wabunge walikuwa wakiingia. Mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa idadi ya kula halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote. Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, makamu wa rais kabla kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa itakayojulishwa, Mheshimiwa makamu wa rais mteule ataapishwa kwa ajili tu ya kupeana elimu ya kilichoko humu ndani. Lakini kabla hajaondoka hapa, nitoe taarifa ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa maelekezo kuhusu muda wa wabunge kushika madaraka yao. Ibara 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Muda si mrefu bunge hili limethibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, mbunge wa Buhigwe, kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uthibitisho huu unamuondolea sifa Mheshimiwa Mpango kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343, ninawajibika kuitaarifu tume ya taifa ya uchaguzi kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe sasa kiko wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, asante sana. Asante sana. Ubarikiwe sana. Na sasa tunakuruhusu ndugu yetu uweze kutoka, na wakati akitoka basi tumpigie makofi ya kumtakia kila la heri Mheshimiwa makamu wa rais. Asante sana. Asante sana. Asante.